sababu za mtu kuikosa baraka katika maisha yake. Ya hakika ya baraka hakuna popote ambapo Muislamu aweza kaitafuta au kwenda kuipigania au kuiulizia isipokuwa ni kwake peke yake Rabbul Izzati wal Jalal, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه، واعلموا أن التقوى هو مناجاة ليوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Tuanza muhadhara wetu katika siku hii leo tukimhimidi na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pekee Rabbul Izzati wal Jalal ametukuka kwa sifa za ukamilifu. Ni yeye asiyekuwa na mshirika. Ni yeye asiyekuwa na upungufu wa jambo lolote lile. Sala na salamu ziwe juu yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yeye na watu wa nyumbani kwake na masahaba zake na Waislamu wote ambao watakaofuata mwenendo wake hadi hiyo siku ya malipo. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kutuweka katika kundi la watu wao, Allahumma amin. Enyi waja wa Allah, usia uliokuwa bora ambao nakuhusieni kwao katika utangulizi wa muhadhara wangu wa siku hii ya leo, nakuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwokopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kumcha vile vile na kumwokopa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sababu ambayo itakayompelekea mwanadamu kuupata utetezi hiyo siku ya kiyama, na siku ambayo mali wala watoto hawatomnufaisha mwanadamu na jambo lolote ila kwa yule ambaye atakayeutanguliza wema juu ya nafsi yake. Twazirejesha shukrani zetu za dhati kutoka ndani ya nyoyo zetu, tukiwashukuru hadhara yote kwa ujumla iliyopata kuhudhuria katika muhadhara huu wa siku hii ya leo. Na awali, kabla ya wote ambao waliohudhuria, tukipata kuzirejesha shukrani zetu za dhati kwake shekhe msimamizi na kiongozi wetu ambaye tuliokuwa naye kando zetu hapa, kwa makaribisho yake mazuri aliyotukaribisha kwayo, na kwa nafasi hii ambayo aliyotutunuku ili kuja kuzungumza na Waislamu. Ndugu waumini, muhadhara wetu wa siku hii ya leo, kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukimwomba usaidizi kwake tukitafuta, na ndimi zetu zikisema ya kwamba zikikiri na zikidhihirisha ufakiri mbele yake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema ya kwamba, ewe Mola wetu, subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Umetakasika ewe Allah, twakuomba ewe Mola wetu, ya hakika sie hatuna elimu ila kwa yale ambayo uliyotuelimisha kwayo, na wewe ndiye hakimu, kadhalika ni wewe mjuzi wa kila jambo, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, ewe Mola wetu ambaye ni wewe uliyemuelimisha nabia wako Ibrahim na kiumbe wako Ibrahim, kadhalika na Adam, ewe Mola wetu, twakuomba uweze kutuelimisha yale ambayo yatakayotunufaisha duniani hadi akhira. Wa ya mufahima Suleimana fahimna, Mola wetu ni wewe
ambaye uliyemfahamisha Suleiman ukampa yale ambaye aliyokuwa mazuri, ewe Mola wetu twakuomba uweze kutufahamisha nasi yale ambayo yatakao tunufaisha duniani hadi akhera. Bil ams, katika siku ya jana, katika muhadhara ambao tuliokuwa nayo katika Masjid Ismail, katika moja ya misikiti ndani ya jiji hili la Dar es Salaam, mahala maarufu katika mtaa wa Mbagala, tulipata kuzungumzia na kuweza kuishi chini ya mada ambayo isemayo sababu za mtu kuweza kuipata baraka katika maisha yake. Baada ya kuisha kuzungumzia na kuzihadithia sababu kadhaa, hivyo tukapendelea kwamba katika muhadhara huu wa siku hii ya leo tuishi pamoja katika kumalizia kipengele cha pili ambacho chapata kuweza kutusimulia au kuibeba anwani ya muhadhara huu wa siku hii ya leo, sababu za mtu kuikosa baraka katika maisha yake. Naam, ndugu zangu waumini, tulihadithia na kuweza kubainisha nini maana ya baraka na kuonyesha umuhimu wa baraka mtu kuwa nayo na kuipata katika maisha yake. Na msingi uliokuwa mkubwa, kanuni ambayo iliyokuwa muhimu kabisa Muislamu kuweza kushikamana nayo, ni yeye kutambua na kuelewa ya kwamba ya hakika ya baraka hakuna popote ambapo Muislamu aweza akaitafuta au kwenda kuipigania au kuiulizia isipokuwa ni kwake peke yake Rabbul Izzati wal Jalal, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tukapata kuelewa na kutambua ya kwamba kinyume na Allah, endapo binadamu atataka kwenda kuzitafuta baraka kwa yeyote kiumbe, sawa binadamu au malaika au chochote, medama si kile ambacho sheria ilichotuilimisha kwacho na kutubainishia, basi atambue na elewe ya kwamba huyu atakuwa ameingia katika dimbwi lilokuwa kubwa kabisa. Allah tulinde na tuepushe sote kwa ujumla, ambapo kwamba huyu atakuwa ameingia katika shirki. Ni zipi sababu za mtu kuikosa baraka katika maisha yake? Baada ya kuisha kujua ya kwamba baraka maana yake ni mtu kupata ziada na mtu kupata kukua au kukuzwa kwa kile ambacho alichokuwa ni mwenye kukipata au kukimiliki, hivyo hivyo tutambue na tuelewe ya kwamba, ndugu waumini, ya kwamba baraka kama walivyoeleza wana wazuoni katika vitabu vyao, moja ya wanazuoni bingwa kabisa ndani ya kitabu Tahdhibu Lugha cha Imamu Al-Azhari asema ya kwamba, qala Al-Laythu, ya kwamba maana ya neno al-mahqu ni an-nuqsan, ni kupunguka, kadhalika wa dhahabu al-baraka, na kuondoka kwa baraka. Hivyo tunaposema sababu za mtu kukosa baraka, ni maana yake ni ipi? Maana yake ni kwamba tunataka kuelimika na kuzisoma sababu ambazo zinazopelekea mtu kuweza kupata upungufu katika maisha yake au kuweza kuondokewa na baraka katika hali yoyote ile. Ibnul Arabi vile vile kama alivyoeleza Imam Al-Azhari katika Tahdhibu Lugha akasema kwamba al-mahqu, neno hili maana yake nini? Ayadhhab ash-shay'a kullah, ni jambo lote kuweza kuondoka. Hatta la yara minhu shay'un, hadi afikie mtu kuweza kufikia daraja ya kuona ya kwamba hakuna lolote ambalo analoweza kulipata. Wa minhu qaulullah, kama alivyoeleza Allah ndani ya Qur'an ya kwamba yamhaqu Allahu ar-riba wa yurbi as-sadaqat, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala
kwa kupitia mtu kuwa na miamala ya riba, basi Allah subhanahu wa ta'ala humuondolea baraka katika biashara yake, katika mambo yake, kwa maana ya kwamba ai Allah subhanahu wa ta'ala yastasilu Allahu riba fayadhhabu ri'uhu wa barakatuhu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia hii miamala ya riba Allah subhanahu wa ta'ala huondoa baraka katika biashara ya mtu ambayo anayoitekeleza, na biashara badala ya kuendelea kuwa kubwa, bali huyu mtu huenda na upata upungufu kadri atakuwa ni mwenye kutekeleza biashara hiyo. Naam, ndugu zangu waumini, ya hakika ya baraka daima tutambua ya kwamba si mali peke yake, wala baraka haipatikani katika utajiri tu peke yake, wala baraka haipatikani katika mapato na katika vikubwa ambavyo mtu anavyo vimiliki, bali neno baraka ni ashmal, limekusanya mengi zaidi kadiri ambavyo tunavyofikiria ama kuweza kutambua. Hivyo baraka yaweza ikapatikana katika familia, baraka yaweza ikapatikana katika watoto, baraka yaweza ikapatikana hata katika kazi ya mtu anayoitekeleza, baraka inaweza ikapatikana vile vile hata katika wakati wa mwanadamu, akaishi mwanadamu hali ya kwamba ni mwenye baraka mahala popote ambapo atakapokuwa, ni mwenye mazuri popote ambapo atakapokuwa. Dogo alitekelezalo, Allah kadri anavyojalia baraka katika jambo hilo, ndivyo jambo laendelea kuwa kubwa, laendelea kuweza kuzaa matunda ambayo yaliokuwa mazuri kabisa. Wa min dhalika, na katika hayo ukitaka kudiriki na kutambua, rejea katika surati al-Qasas. Allah subhanahu wa ta'ala alipotusimulia habari ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam, walamma tawajjaha tilqa'a Madyan, pindi ambapo Nabii Musa alayhi salatu wassalam alipoondoka kuambia kwamba ewe Musa, tayari Firauni na watu wake wamekaa kikao kwa min ajli ya kufikiria namna gani waweza kukutekelezea yaliyokuwa mabaya juu yako. Musa anaondoka katika mji ule wa Masri, anaelekea katika mji wa Madian. Allah anasema kwamba na pindi ambapo Musa alipoelekea katika mji huo wa Madian, baada ya kuisha kutua katika ule mji, kando za kisima amekaa Musa, akawapata kuwaona mabinti wawili. Hawa mabinti wamekaa kando mahala ambapo kuna kundi la mjumuiko wa watu wakiwa wenye kunyeshelezea mifugo yao, wanyama wao. Musa anakaa na watazama wale binti, akawauliza, ya nini nyie msiendi kuenda kunyeshelezea hawa wanyama wenu mkaweza kuwapa maji kama nyie wengine wanavyofanya? Wakamueleza ya kwamba ewe Musa, siye bado ni madhaifu, wa abuna shaykhun kabir, kadhalika baba yetu ni mkongwe, hana hizo nguvu za kuja kupigana pamoja na hao kwa min ajili ya kuweza kuyapata maji. Kisa ni maarufu tukitambua, lakini mahali shahidi tunapopalenga kutaka kubainisha ya kwamba jameni, baraka siku zote tusije tukazitafuta katika pesa tu peke yake, la, bali Allah subhanahu wa ta'ala aweza akajalia na akaiweka baraka mahala ambapo usipotambua, katika kijiji ambacho usichokitambua. Musa aondoka huko akimkimbia Firauni na vitimbi vyake, ameingia katika mji wa Madian, tayari aingia katika ule mji, kwa kuwa Musa ni mtu ambaye au ni nabii ambaye aliyebarikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na maana ya mtu mwenye baraka, kama walivyoeleza wana wazuoni wa tafsiri katika aya ambayo Nabi Isa alipokuwa sema kwamba waja'alani mubarakan aina ma kuntu, kadhalika Mola wangu akanijalia kuwa ni mwenye baraka mahala popote nitakapokuwa. Hivyo ndivyo wakafasiri wana wazuoni wakasema, ai Allah kamjalia kwamba ni mtu mwenye kuyaweka manufaa na kuwanufaisha watu wengine. Musa alayhi salatu wassalam tahamaki akawa ni mwenye kwenda kuondoa sehemu kadhaa palipokuwa kuna uzibe, ambao huyu uzibe au jiwe lile, kama walivyoeleza baadhi ya wafasiri wa Qur'ani katika tafsiri zao, kwamba ilikuwa ni mahala ambapo pamefungwa katika kisima
hakuna ambaye anayeweza kunyanyua jiwe lile au sehemu ile kwa uwezo wake kama mtu mmoja, bali zilingehitajika nguvu kadiri za watu 10. Musa akawa ameondoa biidhnillahi ta'ala, akawa ni mwenye kuwanyeshelezea na kuwapa wale wanyama, wale mabinti wakawa wenye kuondoka. Tazama, Musa ameingia katika yule mji, hakuna anayemtambua, hajui wapi aelekee. Baada ya muda si mrefu arejea binti anamwambia ya kwamba baba anakuita kwa min ajili ya kuweza kukulipa mazuri kwa haya ambayo uliyatekeleza. Musa arejea kwa Shuaib, baadaye Shuaib amkabidhi shughuli, na mwishowe wa siku Musa aondoka katika kile kijiji ya kwamba ameondoka na mke. Tazama umuhimu wa baraka. Hivyo ndugu zangu Waislamu, baraka hizi katika maisha zaweza kuja katika mfumo tofauti, zaweza kubainika katika hali ambayo mwanadamu asiyoitambua, akaishi mtu aliyakwamba ingawa kipato chake ni kidogo, lakini katika hali zingine akawa ni mwenye baraka. Katika ibada yake Allah akambarikia, katika maisha yake Allah akamjalia kwamba huyu ni mwenye kheri daima. Hivyo basi, baada ya sisi kutambua huyu muhimu ingawa kwa uchache wa baraka, ni zipi sababu ambazo zaweza kupelekea watu kuweza kuikosa baraka? Sababu ya kwanza kabisa, tambueni na muelewe enyi ndugu Waislamu, kathratu dhunubi wal maasi, wingi wa kukithirika kwa wingi wa madhambi na maasi, hii ni moja kati ya sababu kubwa kabisa za kupelekea kwa watu kuweza kuikosa baraka. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya surati Shura aya ya 30 anatueleza, wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Allah anasema, na kamwe hayakusibuni miongoni katika misiba, fabima kasabat aydikum, basi haya yanayokusibuni ni kutokamana na yale ambayo mmepata kuchuma kupitia mikono yenu. Wa ya'fu an kathir, naye Allah anasamehe mengi. Aya hii ni moja kati ya aya ambazo zinatubainishia na kutuonyesha kwamba jameni ndugu waumini, maasi daima ni jambo lililokuwa zito kabisa, bali maasi ni moja kati ya sababu kubwa za kumpelekea mwanadamu kuikosa baraka katika maisha yake. Asema Allah katika surati Ar-Rum aya nambari 41 anasema, asema kwamba dhahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas, kwamba kumedhihiri ufisadi katika bara na baharini, bima kasabat aydin nas, kwa yale ambayo watu mikono yao imepata kuweza kuchuma, liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, hao kwa ufisadi wao Allah subhanahu wa ta'ala atapata au wapate kuonja kutokamana na ufisadi na hayo matendo mabaya wanayotekeleza, la'allahum yarji'un, ili wapate kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu waamini, haya maneno, hizi aya mbili waeleza wana wazuoni, wa minhum Ibn al-Qayyim rahimahullah, mwanazuoni huyu katika moja ya kitabu chake ambacho ni maarufu At-Tibb an-Nabawi, aeleza na kutusimulia, atueleza kwamba namna gani madhambi na maasi ni sababu ya watu kuweza kuzikosa baraka katika maisha yao, ni sababu ya watu kuweza kukosa baraka katika biashara zao, ni sababu ya watu kuweza kuzikosa baraka katika familia, katika kizazi chake. Ndio aweza akadhihirika mtu kwamba ni mcha Mungu yeye, lakini akakosa baraka katika familia yake, akakosa baraka kwa wanaye, wakawa wanaye si wacha Mungu kama alivyo huyo muumini, wakawa wanaye si wenye kujitamu na ibada kama namna gani mzazi anavyojitamu na ibada. Asemaje Ibn al-Qayyim rahimahullah? Asema, walam tazal a'malu bani adama, na bado hayajaacha matendo ya wana wanadamu, wa mukhalafatuhum lirrusul, hayo matendo ambayo wayatekeleza yakawa kinyume na mafunzo ya mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala, tuhdithu lahum min alfasadi al-ammi wal khass, kwamba hayo matendo ikawa sababu ya yayo hayo matendo kuweza
kuwaletea kwao ufisadi, yani yaliokuwa mabaya kabisa, minal fasadi al-ammi, ufisadi ambao utakuwa ni ufisadi wa jumla, ukakusanya wingi sawa ni jamii yote kwa ujumla, wal khasi kadhalika labda ukawa ni ufisadi ambao ukatokamana na mtu peke yake. Ma yajlibu alayhi min al-alam, huyu ufisadi, huyu uovu ikawa sababu ya wao kuweza kuwaletea yale ambayo yaliokuwa mabaya kabisa. Wal amrad, vile vile kutokamana na maovu, kutokamana na maasi, Allah ikawa ni sababu ya ikawa sababu ya Allah kuweza kuwapa maradhi. Wal asqam wat tawain, Allah subhanahu wa ta'ala akaleta tauni na mengineyo, maradhi ya kuambukia na mengineyo. Wal quhut, na ukame Allah subhanahu wa ta'ala akaleta kwa watu. Wal judubi wa salbi barakati al-ard, kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni sababu ya kuto kuleta mavuno kwa watu. Kwa kupitia hayo hayo madhambi, kwa kupitia hayo maasi, Allah kawaondolea wanadamu baraka katika ardhi yao. Na sivyo hivyo tu, asema Ibn al-Qayyim ya kwamba wa thimariha, kadhalika na katika matunda yake ya ardhi hiyo, ardhi ikawa sio ardhi ambayo yenye kuleta matunda ambayo yaliokuwa mazuri. Wanabatia, na mimea yake. Wasalbi manafiha, kadhalika Allah akaondoa manufaa katika ardhi hiyo kwa sababu ya watu kuweza kuondoa, kwa watu kuweza kukithiri kwa kutekeleza maasi. Asema kwamba wa min uqubati almaasi, na katika adhabu ya maasi yenye ndugu waumini, na katika yale ambayo sababu kwamba haya maasi huleta na kuweza kudhihirisha kwa watu katika adhabu za Allah, annaha tamhaqu barakata al-umri, kwamba maasi ni sababu bingwa kabisa ya kuondoa baraka katika umri wa mwanadamu. Wa barakata ar-rizq, kadhalika ni sababu ya kuondoa baraka katika riziki ya mwanadamu. Wa barakata al-ilm, kadhalika ni sababu ya kuondoa baraka katika elimu ya mwanadamu. Akawa ni shekhe yuwazungumza, atoa khutba, atoa mihadhara na mengineyo, lakini watu hawasinufaiki na maneno yake, wakamwona kwamba huyu ni mtu wa porojo porojo tu, anazungumza baadaye anaondoka. Sababu gani? Yeye kuweza kukosa baraka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Huyu ni mtu wa maasi na madhambi. Wa barakatul amal, kadhalika kazi ni kwake huyu Muislamu akaikosa baraka. Chanzo ni kipi? Kwa yeye kukithiri kwa kutekeleza maasi na kukithiri kwa kutekeleza madhambi. Ndugu waumini, hivyo hivyo si peke yake. Wa barakatu ta'a, kadhalika na baraka katika matendo ya utiifu, katika matendo ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kwamba hili wataka kuweza kujaribu, weka mzani, ipigie hesabu nafsi yako mwenyewe, ewe ndugu yangu muumini. Tazama ndani ya ibada yako ambayo unayoswali. Je, ni namna gani unavyojihisi au wapata kuhisi namna gani baada ya kuisha kuswali? Wajihisi vipi moyoni mwako wewe baada ya kuitekeleza ibada hii? Ni wewe ambaye unaihisi kwamba ibada yako hii kuna ladha ambayo umehisi kwamba kweli nimetekeleza ibada, au ni ibada tu ikawa kama ada, waja waswali, wainama, wainuka na kuweza kuondoka? Ipo wapi baraka katika ibada yako hii? Falidhalika ndugu zangu waamini, asema Ibn al-Qayyim ya kwamba wa bil jumlati annaha tamhaqu barakata ad-dini wad-dunya, maasi haya, madhambi haya, ndugu waamini, tambueni na muelewe ya kwamba ni sababu ya kuweza kuondoa baraka katika dini ya muumini, katika dunia ya huyu muumini. Fala tajidu aqalla barakatin fi umrihi wa dinihi wa dunyahu mimman asa Allah. Kamwe, aeleza Ibn al-Qayyim ya kwamba kamwe kabisa hautopata kumkuta wala kumuona yoyote ni mwenye baraka katika maisha yake, ni mwenye baraka katika dini yake, ni mwenye baraka katika dunia yake, yule ambaye ni mwenye kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wama muhiqatil barakatu minal ardu illa bimaasi al-khalq,
enyi waumini, enyi ndugu waumini, kamwe baraka duniani haiondoki, kamwe baraka Allah haiondoi kwa yoyote isipokuwa ni kwa kupitia madhambi na maasi ambayo huyu kiumbe anayoyatekeleza. Allah ndani ya surati al-A'raf aya ya 96 anasemaje? Asema hivi: walau anna ahla al-qura, na lau kwamba watu wa kijiji kadha, amanu, wangelipata kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wattaqaw, na wakamcha Allah subhanahu wa ta'ala, lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardi, basi Allah angelipata kuweza kuwamiminishia, kuwateremshia baraka zake kutoka mbinguni, wal ardi kadhalika kutoka ardhini. Walakin kadhabu, tazama, lakini wao wakawa wenye kukengeuka. Sheria ya Allah hawataki kufata, maamrisho ya Allah hawataki kusikia, makatazo yake mtume wameweka nyuma ya mgongo wao. Asema ya Allah ya kwamba walakin kadhabu, lakini hao wamepuuza wakakengeuka. Fa akhadhnahum bima kanu yaksibun, Allah subhanahu wa ta'ala akawachukua, Allah subhanahu wa ta'ala akawachukua hawa kwa kutokamana na yale ambayo waliokuwa wakiyatekeleza. Ibn Kathir, mwana wa zuoni bingwa kabisa katika wafasiri wa Qur'an, katika tafsiri yake anasemaje? Walakin kadhabu, lakini ndani ya maneno haya aliposema kwamba Allah, lau kwamba hawa wenye kijiji kadhaa, watu wa maala fulani wangelimuamini Allah, Allah angeliwafungulia katika milango yake, angeliwafungulia baraka kutoka mbinguni na ardhini. Lakini kwa kuwa hawa wamekengeuka, Allah akapata kuwachukua na kuweza kuadhibu kutokamana na haya ambao wanayatekeleza. Anasema kwa sababu gani? Ibn Kathir anaeleza, walakin kadhabu rusulahum, chanzo cha hawa kutokupata baraka mbinguni na ardhini ni kwa kuwa wao hawa walipata kukengeuka na kutokufuata maamrisho na maagizo aliyotumwa kwao mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Asema fa'aqabnahum bilhalaki, Allah akawaangamiza hao waumini, akawaangamiza hao binadamu kwa kuweza kuwaletea kharqa tofauti, kwa kuweza kuangamiza kwa misiba na mengineyo. Ala ma kasabu min almaathimi walmaharimi, chanzo ni kipi? Cha wao kutekeleza maovu na yale ambayo walioharamishiwa kwao na Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya pili, miongoni katika sababu ambazo ndugu waumini ni sababu ambazo za mtu kuweza kukosa baraka katika maisha yake, za muumini kuweza kukosa baraka katika uhai wake, alhirsu wa kathratu tamai waraghbati fi dunya, ni mtu kitendo chake cha yeye kuwa na pupa, kuwa na pupa ambayo iliyokuwa kubwa kabisa, kuonekana ya kwamba huyu uhitaji wake ni mkubwa zaidi wa yeye kuweza kuipata dunia. Ndio ndugu waumini, la shaka ya kwamba jambo na kitendo cha mtu yoyote kuwa na pupa kubwa kabisa, kuwa na uharaka mno kabisa kuweza kuipata dunia, hichi ni moja kati ya matendo ambayo yaliokuwa mazito kabisa. Isikilize hadithi ya Hakim ibn Hizam radiyallahu anhu, hadithi ambayo akhrajahu an-Nasa'i fil Kubra, ameipokea Imam an-Nasa'i katika kitabu chake maarufu, wa Ibn Hibban kwa lafzi hii ambayo tutakayokwenda kuisoma, kadhalika akasahihisha hadithi hii Imam al-Albani katika ta'liqat zake ambacho ni kitabu kinafahamika at-Ta'liqat al-Hisan. Na asili ya hadithi hii ni hadithi ambayo inapatikana katika sahihi al-Bukhari kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri, lakini bilafdh akhar, kwa kupitia matamshi mengine. Asemaje Hakim ibn Hizam? Baada kuja kwa mtume sallallahu alayhi wasallam, amuomba mtume, anamwambia ampe chochote katika dunia. Mara ya kwanza amuomba mtume na mtume anampa, mara ya pili vile vile aje amuomba mtume, mtume akampa vile vile, mara ya tatu hivyo hivyo, mtume akawa sibakhili kwake, akawa ni mwenye kumpa kadri anavyomuomba. Ndipo ambapo mtume alipompa darsa kubwa, darsa la maisha,
darsa iliyokuwa nzito kabisa enyi ndugu waumini. Asemaje Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kumwambia Hakim? Anasema Mtume kwa kumwambia Hakim ya kwamba inna hadha almal yakika ya mali hii ewe Hakim hulwatun yakika ya mali hii ewe Hakimu hulwatun ni mali ambayo iliyokuwa tamu kabisa khadiratun mfano wake ni mfano wa mmea ambao au ni mfano wa kijani mfano wa tunda ambalo lafanana na kijani faman akhadhahu bi tibi nafsin burika lahu fiha burika lahu fihi asema ya kwamba ya hakika mali hii ya hakika ya uzuri wa mali hii Mtume sallallahu alayhi wasallam ampigia mfano wa mali ya kwamba daima mali ni tamu mali daima ni nzuri kabisa ndio kama alivyoeleza mmoja kati ya washairi kuonyesha ya kwamba daima mali ina nafasi yake daima mali humuinua mwenye kumuinuka leo kwamba huyu ambaye atakayokuwa na level iliyokuwa kubwa licha ya kwamba yeye atakuwa ni nafasi duni kabisa katika watu lakini medama pochi yake ni nene kabisa bali huyu mtu atazidi kuonekana ni mtu ambaye mwenye thamani falidhalika yule mshairi akasema ya kwamba ya hakika ya mali humuinua mwenye kuinulika au mwenye kuinuliwa kwa kupitia yeye mali zake walau kwamba atakuwa maneno yake hayafai innal faqira wa in tatakallama bil khata'i qalu wanasema ya kwamba lau kwamba fakiri lau kwamba masikini kwa kuwa yeye hana chochote lau kwamba maneno yake yatakuwa ni ya ukweli akawa ni mwenye kuzungumza ule ukweli wake utaonekana kwamba hauna nafasi wala hausikiki wa idha alghani na endapo kwamba tajiri atakuwa ni mwenye kuzungumza walau kwamba maneno yake zitakuwa ni porojo tu walau kwamba maneno yake yataonekana kwamba haya ni maneno ya uzembe hayana nafasi kwa kuwa huyu anayo pesa mfukoni kwa kuwa huyu anao utajiri qalu asabta ya hadha watasema ewe tajiri umesema ukweli ewe tajiri umesema ukweli kabisa na hayo mkitaka kuyadiriki rejeeni mitandao mtayaona lau kwamba tajiri atakuwa mkosefu kiasi gani mwenye ukosefu lakini wale machao wa nyuma yake watazidi kusema ya kwamba tajiri ni huyu hata usemeje tajiri wewe kauli yako itakuwa mbele kuliko watu wengine mtume anatueleza anatubainishia ni kweli kabisa pesa hii ndugu zangu inna hadha almala hulwatun ya hakika ya mali hii ni tamu kabisa khadiratun vile vile imani ni sawa sawa na kijani yani aipigie mfano wa jambo ambalo au rangi fulani ambayo inayopendeza mbele za watu hivyo mtume anasema faman akhadhahu yeyote ambaye atakayechukua mali hii bitibi nafsin burika lahu fihi yeyote ambaye atakayechukua mali hii ai inna man akhadha almal alladhi yubdhalu lahu yeyote ambaye atakayechukua mali yoyote ambayo anayopewa huyu mwanadamu bighairi ilhahin fi sual pasina yeye kudhalilika mbele za watu katika kuombaomba wala tamain wala hirsin wala pasina kuwa na tamaa iliyokuwa kubwa wala pupa iliyokuwa kubwa katika mali hii wala ikrahin au ikhrajin lilmu'ti au ihrajin lilmu'ti asema pasina yeye kuweza kumkerahisha yule ambaye anayempa wala kumfanyia ihraji kumweka katika utata yule ambaye anayetoa mali hiyo asema mtume ya kwamba burika lahu fihi kathura wanama kwamba huyu mtu mali hiyo atakayopewa mali hiyo atakayochukua Allah atamjalia na atambarikia na atamzidishia mazuri katika mali hiyo wakana rizqan halala vile vile itakuwa ni riziki ya halali kwake ambayo atakayokuwa kiipata mtume anaendelea anasema waman akhadhahu vile vile na yule ambaye atakayechukua mali hii biishrafi nafsin akiwa kwamba huyu mtu biishrafi nafsin wasema wafasiri wa hadithi ya kwamba ayu man akhadhahu biilhahin fi sual ama yule ambaye
atakayechukua mali ya yote kwa kutumia njia zipi, kwa yeye kuweza kudhalilika, kwa yeye kuwa omba omba sana mbele za watu, kwa yeye kuweza kulia sana, amuona mtu fulani na kuangusha kilio, waona mimi siku tatu sijala, mimi kadha hivi hivi na vile, alia na kuweza kujionyesha na kudhihirisha ufakiri wake na umasikini wake mbele ya huyo mtu. Asema mtume kwamba waman akhadhahu bi ishrafi nafsin, na yeyote ambaye atakayechukua mali hiyo kwa njia kama hiyo, watatallu'in lima fi aidi ghairihi, yeye mali hiyo akatoa kitendo chake ni kutazama tu ya watu yaliokuwa mikononi mwao, fulani amepata pesa, wacha nipige pigo zangu kwa min ajili ya kuweza kuchomoa chochote kwake. Washiddati hirsi ala tahsilihi, huyu akawa ni mtu mwenye tamaa, akawa ni mtu mwenye pupa kwa njia ya aina yoyote ili aweze kuzipata mali hizo, walau kwamba hatojali ya kwamba huyu ingawa ana pesa zake lakini si mtu anayependa kukerahishwa. Ndio ndugu zangu waumini, wapo watu ambao wallahi wakati mwingine wewe mwenyewe wahisi ya kwamba huyu mtu anakukera, huyu mtu wampa tu na basi tu, wacha aondoke, sina lingine la kufanya. Huyu mtu kama huyu ambaye anayepata mali kama hiyo, asema mtume ya kwamba lam yubarak lahu fihi, kamwe mtu huyu mali hiyo anayoipata hataweza kupata baraka ndani yake. Wewe ambaye unayedhihirisha ufakiri wako, unayedhihirisha umasikini wako, ukawa kuonekana mbele za watu ni mtu ombaomba, kila unayemuona tayari wewe umeweza kumuomba, yule anayepita umeomba, yule umeomba, kesho hivyo hivyo, kesho yake hivyo. Uko wapi wewe ndugu muumini na maneno haya alieleza kwayo mtume Muhammad ya kwamba waman akhadhahu, na yeyote ambaye atakayechukua mali hiyo bi ishrafi nafsin, yeye huyu kwa hali hii ya kuomba omba, yeye kwa hali hii ya kudhihirisha umasikini, lam yubarak lahu fihi, kamwe hatopata kubarikiwa na Mola wake mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu gani? Liannahu, waeleza wafasiri wa hadithi ya kwamba kwa kuwa lam yamna nafsahu anil mas'alati allati hiya madhmumatun shar'a, kwa kuwa huyu mtu hakupata kujitenga mbali na tabia hizi za omba omba, na tabia hizi za kuomba ambapo kwamba sheria imekuja kuzikemea, sheria imekuja kuweka tahadhari na kuambia watu acheni na tabia hizo za kuwaomba watu, bali anayeombwa ni peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha sa'alta fas'alillaha, utakapotaka kuomba lolote basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ndivyo mtume anavyotuelimisha, hivi ndivyo mtume anavyotuelimisha. Na ndugu waumini, tukumbuke ya kwamba jameni, tendo la muumini kukaa na yeye kudhihirisha ufakiri mbele ya Allah, na yeye kudhihirisha ya kwamba ni muhitaji mbele ya Allah, hii ni moja kati ya ibada ambazo zilizokuwa kubwa kabisa. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya, muombeni Mola wenu aliye kwamba ni wanyenyekevu, muombeni Mola wenu aliye kwamba ni wenye uoga, wenye uoga ndio juu ya hali yenu. Muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, dhirisheni umaskini mbele yake Allah peke yake. La tas'alanna bunayya adama hajatan, usiwe dhalili daima kuomba omba mbele za watu, usiwe dhalili daima kila yeyote ukawa ni mwenye kuomba. Was'ali alladhi abwabuhu la tuhjabu, muombe yule ambaye milango yake kamwe haifungwi. Fabunayu adama, mwanadamu kumbuka na uelewe, zingatia na uhifadhi ya kwamba utakapomuomba daima mwanadamu siku zote atakuwa ni mwenye kukerahika, na kamwe Allah subhanahu wa ta'ala unapomuomba hufurahia na kuweza kumpa mwanadamu. Hivyo ndivyo anavyotueleza kwavyo Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho wa hadithi mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba, aeleza anamwambia hakimu akimpa wasia, tusikilize wasia huyu ambao uliokuwa muhimu kabisa na tuhifadhi, asema ya kwamba wa kana kalladhi yakulu wala yashba'u, huyo omba omba
huyo mwenye kudhalilisha umaskini wake mbele za watu atakuwa sawa sawa au mfano wa mtu ambaye anayekula pasina kushiba, ai atakuwa ni mtu ambaye anachopewa si mwenye kukinai, kila kinachokuja atataka na kingine, leo umempa kesho anakuja tena. Ndio ndugu zangu waumini, sheria haijapata kuweza kutukataza kuweza kumsaidia muhitaji, lakini sheria hii ikaja vile vile kutufunza na kutuonyesha ya kwamba minal ibadati alazima, miongoni katika ibada iliyokuwa kubwa, izzatun nafsi, kuwa na utukufu wa nafsi, kuwa na utukufu wa nafsi. Ndio maana Imam Shafi'i rahimahullah anaeleza anasema ya kwamba jawharatul mar'i fi thalath, kwamba uzuri wa mtu, utukufu wa mtu wapatikana katika mambo matatu. Miongoni katika hayo anasema ya kwamba kitmanul faqri, ni mtu kuficha ufakiri, uhitaji wake aliyokuwa nayo, hata yadhunna an-nas, hadi watu wadhani ya kwamba wewe ni tajiri, wewe si muhitaji mbele za watu. Anasema Mtume anatupa kaida ya kimaisha, anatupa kaida, msingi wa kupoteza udhalili, msingi wa kutukataza kuwa omba omba, msingi wa kutuambia na kutueleza ya kwamba jameni, wewe ingawa unahitaji, lakini kumbuka ya kwamba daima kuomba ni udhalili mbele za watu. Asema kwamba wal yadul ulya khairun min al yadis sufla, jameni tambueni na muelewe ya kwamba wal yadul ulya khairun min al yadis sufla, kwamba daima mkono ambao unaotoa, daima mkono ambao unaotoa katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala ni bora zaidi kuliko mkono ambao unaoomba omba mbele za watu. Ndugu zangu waumini, haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Na mwisho kabisa tuahitimisha darasa letu na muhadhara huyu tukiyasoma maneno ambayo ameyasimulia kwayo mwana wa Zuon Ibn Hajar al-Asqalan katika kitabu chake Fathul Bar, ambacho kitabu hichi kimeandikwa na mwana wa Zuon huyu akifasiri na akiweka sharhe ya kitabu maarufu kwa waulimwengu, kwa Waislamu kwa ujumla, Sahihul Bukhari, akiyanukulu maneno mazito baada ya kuisha kusimulia hadithi hii. Waqala Ibn Abi Jamra, asema ya kwamba katika hadithi tuliyosoma ya Hakim ndani yake kuna faida. Miongoni katika faida hizo anasema kwamba anna fihi duriba almathal, kwamba ndani yake kumepigiwa mfano, lima la yaqiluhu samiu min alamthila, kwa yale ambayo ukapigiwa mfano, kwa yale ambayo msikilizaji hapati kuweza kuyasikia miongoni katika mifano. Lianna alghaliba, kwa kuwa wengi katika watu, lianna alghaliba minan nas la yaarifu albarakata illa fi shay'i alkathir, kwa kuwa watu wengi hawapati kujua, si watambuzi kwamba jameni, ila hawa wanachokitambua baraka inapatikana kwa vile ambavyo vilivyokuwa vingi tu. Mtu amiliki mapesa, mtu amiliki majumba, mtu amiliki magari na mengineyo. Fabuyina bilmithali almadhkur, ikapata kutajwa au kubainishwa katika mifano iliyotajwa hapo, anna albaraka, kwamba jameni baraka ni kiumbe miongoni katika viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Waduriba lahumul mathal, vile vile ikapigiwa mifano, bima yaahiduna, bima yaahiduna, kwa yale ambayo watu wanayatambua ya kwamba mtu anapokula anakula, innama yaakulu liyashba, kwa min ajili aweze kushiba. Fa idha akala, pindi mtu atapokula, walam yashba, na asiposhiba, kana anau fi haqqihi bighairi faida, kwamba kule kunongona kwake, kule kusema kwa mimi sijashiba, huku panakuwa sina, hakuna faida yoyote. Wakadhalika almal laysat alfaidatu fi ainihi, wakadhalika almal, vile vile tazama katupigia mfano kwamba mtu anapokula na akashiba huhisi ya kwamba amefurahi na kuweza kufarijika, lakini atakapokula
na asishibe, ahisi ya kwamba hajafanya chochote wala furaha, si kwamba atakuwa ni mwenye kuipata kama kipimo ambacho kinachohitajika. Hivyo hivyo ndio mfano wa mali, kwamba hizi mali faida yake haipatikani katika mali kama yayo mali. Wa innama hiya, lakini faida ya mali inapatikana lima yutahassalu bihi min almanafi', kwa yale ambayo yanayopatikana katika manufaa yanayotokamana na mali hiyo. Fa idha kathura inda almar, pindi ambapo manufaa yatakuwa ni mengi kwa mwanadamu, bighairi, pindi ambapo mali itakuwa ni nyingi kwa mwanadamu, bighairi tahsili manfa'a, pasina kupatikana manufaa ndani yake, kana wujuduhu kaladam, basi uwepo wa mali ni sawasawa na mtu kutokuwa na mali yoyote. Hizo ndizo sababu ambazo, miongoni katika sababu nyingi ambazo endapo muumini atashikamana nazo itakuwa ni sababu ya yeye kuweza kuipata baraka katika maisha yake. Hivyo tujilinde jameni na maasi, kadhalika na sisi tuwe wepesi zaidi kurejesha nyuma pupa zetu na uharaka wetu katika kuitafuta dunia. Ndio dunia tuitafute, lakini isiwi ndilo jambo la kwanza na kubwa zaidi mbele ya macho yetu. Wala tansa nasibana mina dunia, tusije tukaisahau dunia yetu, tukaisahau kuiandaa kwa min ajili ya akhira. Hivyo tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni katika wanadamu ambao wanayasikia mazuri na kuweza kuyafata. Allahumma ja'alna min almubarakina aina ma kunna. Allahumma ahina muslimin wa amitna muslimin. اللهم جعلنا مباركين أينما كنا يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.